Shabiki wakiwa wanahitaji kusajiliwa kadi zao za wanachama, lakini pia wakiwa wanaandaa mazingira fulani fulani. Ameamua amesilimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kadi ya wanachama, au sio? Yani zoezi linaloendelea hapo, bwana mwana Simba ameamua kupata kadi, lakini pia kupata na jezi. Lakini kingine ni kwamba kuna wanachama wa tawi la Dodoma wamekutostopisha kwa ajili ya kupata kadi zao za wanachama, au sio bwana? Yes, zoezi la usajili wa kadi ya wanachama hapa Tunduma, na huyu ni mwanachama kutoka tawi la Tunduma ambao walistopisha ili tuweze kuwapa kadi yao. Wananchi wakijitokeza kujisajili kadi ya wanachama. Sawa. Ndio namba hiyo ya mwisho. Hiyo hakisho umesikia jina la kwanza na la mwisho, eh? Ilikuwa nimekosea, basi utaniambia hapo nimekosea. Kuna match Mesha Kentucky. Wameniacha maagizo yote kufanyiwa. Info, leo. Mwenyekiti akiwa anagawa kadi za wanachama wake. Tumemaliza zoezi la usajili hapa Tunduma, na nyuma yangu ni mwenyekiti wa tawi la Yanga hapa Tunduma akigawa kadi zake za wanachama. Kwa wanachama wameshajisajili, wananchi tunakuambia mchongo kujisajili. Kazi kubwa iende kwa mkurugenzi wetu wa idara Ibrahim Samuel, anaupiga mwingi wote. Wananchi wakiwa wanatamba hapa na kadi zao. Washika kwa hivyo kwa ajili yetu influence. Savannah Rodriguez, is here, I feel.